Wakenya wamelalamikia mzigo wa ushuru huku wakisema serikali imeshindwa kupunguza bei ya bidhaa muhimu. Haya yanajiri huku wahudumu wa matatu wakitishia kuongeza bei ya nauli kutokana na kuongezeka kwa bei ya mafuta. Ya pili, tunataka kusema hivi, nilikuwa na baba akilala. Tunataka kusema hivi. Sisi wa Kenya tumechoka na hii maisha ya UDA. Na venye wanabunge wamesema maisha ya uongo imefika mwisho. Saa hii nyani siku yake ya kukufa, miti yote inatelemuka. Asike hii inatelemuka. Teleza. Miti yote inateleza. Hiyo ni siku ya nyani. Uza Kenya. Kila mtu pia pesa yake aone penye ataenda.